Msichana huyu hakuwahi kupokea mafunzo ya kitaalamu. Hata hivyo, anaenda chakula kitamu sana kupita kawaida. Watu kutoka karibu na mbali walizoea sana chakula chake na kukipenda kupita kiasi. Kila mtu alimpa dole gumba kwa sifa na pongezi. Lakini siku moja, mwanamume mmoja wa ajabu alichukua chakula na kukinusa. Alichukua tonge dogo tu, bila kusema neno lingine, akalipa na kusimama. Akamwendea msichana huyo na kumkabidhi kadi ya biashara. Huo usiku huo Lucy kwa udadisi alitafuta anwani iliyoko kwenye kadi hiyo. Ilionekana kuwa ni mgahawa wa kiwango cha juu sana, sehemu ambapo watu maarufu na heshimiwa walikuwa wakishinda kupata mlo. Orodha ya kusubiri ilikuwa na urefu wa miaka 2. Mpishi mkuu alikuwa ni Paul, maarufu na mashuhuri. Siku iliyofuata Lucy alikuja kwenye duka lake kama kawaida kuandaa tambi za kukaanga. Gari la kifahari lilikuwa limeegeshwa mlango wa kuingilia. Lucy alikuwa amechoka sana na kuishi katika umaskini kwa muda mrefu. Alikusanya moyo wake na akakaa ndani ya gari hilo. Aliletwa kwenye jiko la kiwango cha juu sana. Vyombo vyake vya kupikia vilikuwa vya kisasa kabisa na vya kiwango cha juu, kama vile jicho lilionekana kwenye kioo. Vile visu vilikuwa safi sana kiasi kwamba unaweza kutumia kama kioo. Yote haya yalijaza moyo wake kwa matumaini makubwa na ari mpya. Muda si mrefu, kikundi cha wapishi kilionekana wakipanga foleni. Kisha mpishi mkuu wa ajabu Paul alitokea. Leo alikuwa akifanya interview ya watu wawili. Mtihani ulikuwa kuandaa wale wa kukaanga rahisi. Watu wawili walianza kuandaa viungo. Mpinzani wa Lucy alikuwa John, mhitimu wa shule ya upishi. Hakuwa na shaka kuwa ni mtaalamu kwa dhati kabisa. Alichagua viungo vya gharama kubwa zaidi. Alitumia wali safi kabisa na mpya. Kwanza alikaanga kamba kwa siagi, kisha aliongeza mbaazi na karoti zilizokatwa vipande vidogo. Wakati Lucy alichukua bakuli lenye wali uliohifadhiwa usiku kucha katika friji, kawaida alichukua mayai mawili kwa urahisi, akaangusha mayai hayo moja kwa moja kwenye sufuria ya moto wa kukaanga. Kila kitu kilifanywa kwa mtindo wa muuzaji wa mtaani. Mpinzani wake alitumia moto mdogo kupika pole pole, wakati yeye alitumia moto mkali kwa kukaanga haraka. Mwishowe, vyombo viwili vya wali wa kukaanga vilitengenezwa vilikuwa tofauti kabisa. Kimoja kilionekana cha kifahari na kinachovutia ladha, kingine kilionekana kawaida tu, hakikuvutia sana. Kisha Paul alichukua kijiko, akitazama kwa haraka wale wa kukaanga wa John, kisha akageuka na kuchukua kijiko cha wali wa Lucy. Alikinusa tu na kumwambia John arudi nyumbani. John alionekana kutoridhika. Kisha akamwambia Lucy, siri ya kupata wali mkaango bora ni ile bakuli ya wali wa jana uliowekwa usiku kucha. Akamuuliza Lucy, kwa nini anataka kufanya kazi hapa? Lucy alisema anataka kuwa tofauti. Paul aliridhika na jibu hilo. Baada ya kubadilisha na kuvaa nguo za kazi, Lucy alianza rasmi kazi yake. Paul alionyesha mara moja tu jinsi ya kukata nyama ya ng'ombe iwe na unene wa milimita 2. Kisha akamwambia Lucy ajaribu mwenyewe. Bado hajafanya hata kipande cha kwanza, Paul alibaini kuwa kilikuwa kikubwa sana. Alizidi kuwa na wasiwasi sana. Alikusanya moyo na akakata kipande cha kwanza. Paul alitupa nyama hiyo papo hapo. Lucy karibu kulia kutokana na ukosaji huo. Ilichukua majaribio mengi kufikia kufuzu kidogo. Kilichofuata ilikuwa ni kitu alichokizoea, kukaanga kwa moto mkali. Lakini muda mfupi baada ya kuanza, Paul alikamata kazi hiyo na kutupa kila kitu. Nyama ya ng'ombe yenye ubora wa juu inapaswa kuyeyuka mdomoni mwako. Muda wa kupika lazima uwe sahihi kabisa. Kazi moja baada ya nyingine zilitupwa. Alikosolewa tena na tena. Kujiamini kwa Lucy kuliharibika kabisa. Alilia kutokana na kuchanganyikiwa, akihisi hamna jambo nyingine isipokuwa kuondoka. Lakini kama angeondoka sasa, angebidi arudi katika kibanda chake huko kijiji kidogo. Alirudi jikoni kwa azimio thabiti. Baada ya majaribio mengi, alijaza kwa haraka bakuli moja ya nyama ya ng'ombe iliyokaangwa kwa moto mkali. Ingawa mikono yake iliumizwa kwa moto, hakukoma kusonga mikono yake. Siku iliyofuata, wafanyakazi wenzake waligundua kuwa Lucy alikuwa ameendelea kufanya mazoezi usiku kucha. Alimtazama Paul, macho yake yalionyesha azimio. Aliwasha gesi na kuchemsha mafuta. Nyama ya ng'ombe ilizunguka kwenye wok. Mfululizo wa harakati zake ilikuwa laini na nzuri. Paul alichukua nyama nyembamba kama karatasi kwa mshangao, akichukua kipande cha kula. Ladha ya asili ya nyama ilionyeshwa kikamilifu. Ladha iliyobaki ilibaki kuwa ya kusisimua na isiyosahaulika. Ingawa Paul hakusema neno hata moja, haikuwezekana kupinga kuwa alikuwa amefaulu.